Jambo mtazamaji, karibu tena katika somo letu la leo. Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 7. Mada kuu ni fasihi simulizi. Somo letu ni maigizo. Na mimi ni mwalimu wenu, Sera Wamaidha. Karibuni tena. Basi tuende moja kwa moja kwa lengo la somo, shabaha. Kama kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kufanua dhana maigizo. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutaja vipera vya maigizo. Tatu, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza umuhimu wa maigizo. Maigizo ni nini? Maigizo ni sanaa ya mazungumzo yanayoambatana na matendo. Ni sanaa ya mazungumzo yanayoambatana na matendo. Kuna aina mbalimbali ya vipera vya maigizo. Kuna michezo ya jukwani, kuna michezo ya watoto, kuna vichekesho, kuna miviga, kuna matambiko na kuna ngomezi. Huu ni vipera vya maigizo. Basi twende moja kwa moja kwa sifa za maigizo. Sifa za maigizo. Maigizo hutolewa au huigizwa mbele ya hadhira. Lazima kuwe na mwigizaji na mtazamaji, yani hadhira, ili uwasilishaji wa tanzu huu ukamilike. Sifa nyingine kwamba huhitaji uwanja maalum. Huhitaji uwanja maalum wa kutendea, kama vile mandhari maalum ya kutendea. Pia maigizo hufungamana na shughuli za kijamii. Hufungamana na shughuli za kijamii kama vile utambaji wa hadithi za sherehe, za mivika kama vile jando, harusi ama matanga. Sifa nyingine za maigizo ni kwamba katika maigizo lazima kuwe na tendo la kuigizwa. Wahusika huiga tabia au matendo ya watu na viumbe wengine kwa nia ya kuelimisha, kukashifu na kuburudisha. Sifa nyingine kwamba waigizaji huvaa malemba. Yaani malemba yanayoana na hali wanazoigiza. Huvaa malemba yanayoana na hali wanazoigiza. Sifa nyingine kwamba huiga hali ya maisha ya jamii. Inaweza kuwa ni kisiasa, kiuchumi na kitamaduni. Kwa njia ya kuonyesha mafanikio, udhaifu na migogoro katika nyanja za maisha. Sifa nyingine ni kwamba huwa na muundo mahususi wa mtiririko wa matokeo. Maigizo inaanza kwa utangulizi wa mchezo. Na pia vile vile mwisho. Pia maigizo yanaweza kuambatana na ngoma pamoja na uimbaji wa nyimbo au ukalili wa tungo za kishairi. Hivyo hizo ndizo sifa za maigizo. Tuende kwa umuhimu wa maigizo. Umuhimu wa maigizo. La kwanza ni kwamba madhima huburudisha. Maigizo huburudisha watazamaji na waigizaji wenyewe. Watu hutumbuizwa kwa kupumbazwa na maigizo kama vile ngoma za kitamaduni na vichekesho. Hivyo inaburudisha watazamaji, vile vile waigizaji wenyewe. Dhima nyingine muhimu wa maigizo ni kwamba huhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii. Desturi za jamii kama vile upashaji tohara, majigambo, ngoma, miviga hudumishwa kwa kupitia maigizo. Kwa hivyo huhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii. Maigizo ni kitambulisho cha jamii. Kila jamii ina sanaa yake ya maigizo, ya shughuli za jamii husika. Kwa hivyo inatambulisha jamii. Hukuza uzalendo. Maigizo hukuza uzalendo. Kupitia kwa maigizo kama vile miviga, vijana hujitambulisha na jamii zao na kuzionea fahari.
hivyo kuza uzalendo, kuimarisha kipawa cha uongozi. Waigizaji wanapochukua majukumu ya uongozi katika michezo huwa michezo huweza kujifunza stadi za uongozi. Hivyo inakuza kipawa cha uongozi. Imarisha na kupalilia ubunifu. Imarisha na kupalilia ubunifu. Kwa mfano, watoto wanaposhiriki katika michezo ya watoto, wanajifunza kubuni michezo wakiwa wachanga. Hivyo inapalilia ubunifu. Miviga pia hukuza umoja na ushirikiano. Inakuza umoja na ushirikiano. Wakati watu wanapojumuika katika maigizo, kuna ushirikiano. Pia husifu tabia chanya na kukashifu tabia hasi. Maigizo ina sifu tabia chanya na kukashifu tabia hasi. Kwa hivyo, tuangalie sifa za mwigizaji bora. Ni jasiri. Ya kwanza sifa kama ni jasiri. Ili aweze kuigiza bila uoga mbele ya watu, sharti awe jasiri. Sifa nyingine ni kama ni mbunifu. Anaweza kumbuni mbinu mbalimbali za uigizaji. Anapaswa kuvaa malemba yanayoana na nafasi anayoiingiza. Kwa hivyo avae mavazi maalum yanayoana na nafasi anayoiingiza. Sifa nyingine ya mwigizaji bora, lazima awe na uwezo wa kushirikisha hadhira. Awe na ujuzi wa kushirikisha hadhira. Popo ni kuuliza maswali wakijibu. Yani awe na uwezo wa kushirikisha hadhira. Lazima anaelewa utamaduni wa hadhira yake. Mwigizaji bora aweze kuelewa utamaduni wa hadhira yake, ili asitumie maneno na ishara ambazo zinakinza na imani yao. Pia aweze kubadilisha toni na kiimbo kulingana na hali tofauti za matukio anayoingiza. Mwigizaji bora awe mwenye ujuzi na ufasaha wa lugha, yaani aweze kutumia lugha ipasavyo. Pia sifa nyingine kwamba awe mwenye ujuzi wa kutumia ishara za uso, mwili na miondoko mbalimbali inayoana na hali anazoingiza. Basi kufikia hapo, niangalia vipera vya maigizo, sifa za mwigizaji bora, umuhimu wa maigizo. Natumai tunafanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza, taja vipera vya maigizo. Swali la pili, eleza sifa za mwigizaji bora. Swali la tatu, eleza umuhimu wa maigiza katika jamii. Kwa marejeleo zaidi kuhusu maigizo katika fasihi simulizi, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi KLB, kidato cha 4, toleo la 3. Kufikia hapo, iwapo una swali, pendekezo lolote, waweza kunitumia ujumbe kwenye nambari kwenye runinga, vile vile waweza kupata kwenye mtandao Elimu TV.